Bumi nipatie salamu ya baba, salamu ya baba, salamu ya baba. Mimi naitwa Wanami Wamboka Jack kutoka Bungoma. Mimi ni mbunge wa Bumula, mfuasi sugu wa baba Raila Amolo Odinga. Na hivi leo baba, mimi tukiwa hapa, nataka kuambia wale wenzangu wanasema ukienda Kenya Kwanza ndipo unakuwa serikali. Serikali iko na branches tatu. Sisi tukiwa kama wabunge, sisi ndio serikali ya kwanza katika Jamhuri ya Kenya. Sio lazima wewe ucross uende pande ile ndio kuwe serikali. Na baba, mimi nakuashua sasa wewe umepata vijana wa nguvu wale wa kukabiliana na ile timu nyingine. Tunakumbuka kule Bemas, Olekina alikuwa peke yake. Wakati ameleta shida, walitwanga yeye paka sehemu Nyeti ikakuwa affected. Sasa hata mkiwa hapa, tukijaribu msichana tupatie Olekina, sasa ngoma imezima. Lakini mimi nataka kuhakikishia ndugu yangu Olekina, uko peke yako. Baba, sasa uko na vijana ngangari wa kupambana na hii maneno paka tuhakikishe kwamba tumewangoa kule State House. Sawa sawa. Murio mnoko. Asante. Hayo Olekina anasema anataka msichana kutoka Busia aende amjaribu. Ah bwana, mheshimiwa okuka unya wateso no. Watu wa Busia mlembe.